Haya, nimeshukuru kwa yote, mbarikiwe. Sikujua mlikuwa na mpango mrua kiasi hiki. Sikujua kwamba mlikuwa na tarehe yangu mehifadhi. Lakini mbarikiwe. Kwa yote mbarikiwe. Watu ambao wamehusika kunifaa kwa zawadi hii kubwa. Nimetamani kuwa na sasa sijaweza kununua. Kusema kweli, sijawahi hata kujua mahali zinapatikana. Lakini mmenigusa moyo, kwa sababu hiyo mmebarikiwa nyote.